Kineko, familia moja katika eneo la Harmony kwenye mtaa wa Kariobangi South sasa inaomba serikali na taasisi zake husika kuwajibikia usalama wao kutokana na nyaya za umeme zinazoning'inia ovyo ovyo katika maboma yao. Wametoa kauli hiyo baada ya mwana wao wa kiume kukatwa mkono kutokana na jeraha la kupigwa na umeme. Ni familia ya Kinandungu. Kwenye picha hii ya kuvutia utadhani kila kitu kiko shwari. Lakini ukimakinika zaidi utagundua kuwa kwamba mwanao wa miaka 8 Adrian Wangela ana jeraha la kuchomeka upande wa kulia wa uso kwenda chini. Kadhalika kichwa chake kina alama. Ndio maana ameketi upande wa kulia wa babake. Hali inayokuzuria kuona pia kwamba hana mkono wa kulia, hali yake kwa mwaka mmoja sasa. Tulisikia tu mlipuko. Tukadhani tu ni transformer kawaida. Mimi pande yangu nilidhani ni transformer kawaida. Ndio saa zingine transformer huwa zinalipuka. But within seconds, nikasikia watu tena wamepiga nduru. Jioni ya Alhamisi, Januari tarehe 12 mwaka 2023, mamake Adrian alikuwa nyumbani kwao Kariobangi South akiwa amepakata mtoto mchanga wa mwezi mmoja. Naye babake Adrian alikuwa mita chache kwenye duka huku Adrian akicheza kwenye roshani. Ni wakati wa mchezo huo ambapo aliguza nyaya zinazoninginia ovyo ovyo katikati ya nyumba za sehemu hii ya Harmony mtaani Kariobangi South. Kulingana na venye nilikuwa nasikia, stima ikiingia kwa mwili lazima ijaribu kutoka. Na wakati ilijaribu kutoka kwa kishwa haikutoka. So iliseparate nyama ya kishwa na skale. Ikakuwa sasa kishwa imefula kama barune. Kuna picha ziko hapo. Na sorry to say, hizo picha sikuwahi kuonesha hata mama Adrian. Juu zilikuwa mbaya sana. Adrian alipelekwa chumba cha upasuaji mara 4 katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kupata afueni, ila kwa gharama kubwa. Kwa vile Adrian ameanza kuzoea mtindo mpya wa maisha yake, Ndungu ameanza kuwazia anayefaa kuwajibika kisa cha kukatwa kwa mkono wa mwanawe. Kuja kulia laisi, kumbe mtoto mwingine amewaisha pia na stima the same spot. Sasa hiyo waya ni high voltage. Sijui kwa nini kama ni watu wa Kenya Power hawakufanya ile kitu tunasamanga kama insulation. Juwaya kama hiyo ikiwa karibu, inazafanya damage kubwa. Kampuni ya Kenya Power inasema itahitaji kukagua mtandao wa nyaya hizo kubaini iwapo ziliunganishwa kwa njia za ukora. Hata hivyo, licha ya Kenya Power kukana kwamba inaripoti kuhusiana na kisa hicho, mzee Ndungu anasema kampuni hiyo ya umeme ilikata umeme mara moja punde baada ya tukio hilo. Ienda pale Ruaraka. Na kwa bahati, nilipata wakidiscuss hiyo issue ya Adrian, au watu wa Kenya Power. So wakaniambia wamejua hiyo ishi yote venye imeenda na wame forward hiyo maneno yote kwa timu yao ya safety. Aidha, Kenya Power inasema ni wajibu wa serikali ya county kulainisha mapito ya nyaya za umeme na kuhakikisha kwamba wajenzi wanazingatia kanuni za kutoa mijengo kwenye laini za nyaya za stima. Kenya Power hawajawahi kuja kuniuliza ama mtoto anaendeleaje. Mwenye nyumba na yeye, hata wakati mtoto alikuwa hospitali, hajai hata mtu umekaa naye over 10 years haja hata hakuwahi piga simu aulize nimesikia so and so imehappenia mtoto wako, mtoto anaendeleaje. Mpaka yani hata ile utu sasa. Sasa swali linasalia moja, je, aliyetia maisha ya mtoto huyu wa miaka 8 hatarini ni nani? Ni Kenya Power, mmiliki wa nyumba, au ni serikali ya county? Na atakayerekebisha nyaya hizo kuondoa hatari zaidi ni nani? Olive Barrows, NTV.